yangu ni mafupi sana. Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru sana governor wa Narok County. Aliomba kasi, alipewa kasi na amedeliver. Tumpigia makofi. Manifesto yako umeimplement kikamilifu. Na I can attest what you are seeing in these videos. I can attest that is what is on the ground. Ukiona hospitali hapa, jua hiyo hospitali iko pale. Ukiona maji, jua maji iko pale. Ningependa sana kuchukua nafasi hii kumshukuru the first lady. I know you have support system, ya family, ya watu walikuchagua na mheshimiwa William Ruto. Ningependa kuchukua nafasi hii kukuchukuru kwa hiyo maendeleo umetufanyia. Sisi tukiwa wabunge wa national, umetufanya kasi yetu iwe rahisi sana. Our work is actually very easy in the constituency. Sababu ukipita mahali unakuta maji imetengenezwa, barabara imetengenezwa. Nataka kukuambia Mungu akubariki na uendelee kutufanyia watu ya Narok County. Ningependa kukushukuru pia. Revenue collection ime double from 1.5 billion to 3 billion. Na ndio umepata pesa mingi ya kufanyia watu yako kazi. Saa zingine pesa kutoka national government haikuji kwa njia ile na star ile. Lakini wewe umepata njia yako na nataka kuambia ndugu yangu Ndege, muende Kajado mkirudi, murokote pesa ya Kiserian, murokote pesa ya Rongai, murokote pesa ya Ngong, itatosha kuwafanyia nyinyi kazi. Ya mwisho kabisa, ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa William Ruto ni mtu amesupport devolution sana. Na amesupport magavana wote. Na amemake sure pesa ya devolution, ile pesa inaenda kwa county haichelewi. Hata kama program ya national government itachelewa kidogo, lakini ya kwanda kwa county government zinakuja kwa njia ile na kwa njia ya haraka. Kayuta age najo ki irmasai itodwe sie na da sarka banai enyu da mai banga rake rolosho. Na pia governor, kabla sijatoka pale, ningependa kukushukuru. Umeshikanisha jamii la Masai wote. Hata mpaka Mheshimiwa Mandaine na watu ya Narok North, na unajua anakuanga watu opposition, wamepiga bautan. Si ndio namna hiyo? Na ni sababu ya uongozi yako. Umeleta wa Masai wote kutoka Marsabit, kutoka pembe zote za Kenya mpaka Tanzania, ukatuleta Masai Mara, tukakuja kupembeleza Mheshimiwa Rais, akaturudishia Amboseli sababu ya uongozi yako. Najua kama ni lengo angeenda peke yake tunaangalia mtu ODM, mimi kweli tutapatia Amboseli. Lakini huyu aliweka forward. Ya mwisho kabisa, pia juzi ulituchukua mpaka tukiwa wabunge wa Masai, karibu wabunge 22. Ulitupeleka kutoka kila pembe ya kaunti ya Masai, tulienda Samburu na Marsabit. Tukiongea saa hii mandugu wetu wa Samburu na wa Laikipia wameocha kupigana, wametoa urafiki. Na hiyo ni jambo kubwa sana, hata kama hakuna jambo lingine au kushikana. Na sasa wote tunaomba kila mtu aingie kwa serikali ya Kenya kwanza. Ningependa kufikisha hapo. Kayuta gena omoni ndaire basa ajogi. Enyu to na ama basi chore kunato kiti na ya wake. Ure narabe ya uni anakula. Neme kula kaya uni na lami. Enyu jamba ya ukule. Enyu jamba ipota kule. Enyu jamba di jing industry. Ema nyo nama da bolonduka iti ne wei. Tana hospitali enyu jamba tangi iti. Mindo kiki ni duwada la mindo alda ajo namna hiyo. Na nasema santi Mungu awabariki. Wa